Nataka kusema ya kwamba usitembee na opinion za watu. Usitembee na madharau ya watu. Usiwekwe chini na madharau ya watu. Watu hawezi kuchange mawazo ya Mungu. Hallelujah. Lakini tahitaji mtu mmoja ambaye atajua ya kwamba mimi hata kama nizaliwa wa nje ama wa ndani, makusudi ya Mungu lazima yatimie. Lazima yatimie. Sijui nani naamini kama mimi, makusudi ya Mungu lazima yatimie. Haya ni majira yetu. Hallelujah. Haijalishi watu wametudharau namna gani, haijalishi walitutenda nini, haijalishi walisema nini, sisi ni wa agenda ya Mungu na lazima tuta step out. Hallelujah. Praise the name of the Lord.